yes, langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdodelo. Na hapa tunakutana na wadau wa Young Africans. Team bora kabisa kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika Kati. Nikumbuke kwamba ni team pekee ambayo inawakilisha virabu vyote vya Tanzania, lakini pia virabu vyote vya Afrika Mashariki, lakini pia vilabu vyote vya Afrika Mashariki na Kati. Hiyo sio nyingine, ni Young Africans. Hapo kesho watacheza mchezo wa pili wa marudiano. Hapa nimekutana na mdau ambaye yeye ni shabiki kindakindaki wa Young Africa. Baba. Shuka ongea na wadau. Napo majali ya Mwenyezi Mungu wa Subhanahu wa Ta'ala, wataingia katika hatua ya final. Mambo vipi? Uko vizuri? Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa Young Africa? Mimi naitwa Amani Daudi, ni shabiki wa Young Africa. Timu ya wananchi imeingia katika hatua ya nusu finali na mchezo wa kwanza ilishinda kwa 2-2. Kesho inapoenda kucheza mchezo wa pili kule Afrika ya Kusini. Unaionaje Young Africa mchezo wa mpira? Maamuzi wa mpira ni dakika 90, lakini sisi kwa wana chama wa Young Africa, timu ya wananchi, tunaiombea ishinde tena zaidi ya magoli mawili kama tulivyowafunga huku kwetu. Tunaiombea ushindi, tunazidi kuiombea ushindi kwa sababu ni timu inayowakilisha Tanzania. Hao ni wananchi. Ni mechi ngumu kweli kweli, na ni mechi ambayo kidogo itakuwa na ugumu kulingana na Marumo, wakiwa nyumbani huwa ni wagumu kweli kweli. Unaizungumziaje Young Africa iende na mfumo gani ili iweze kutokoa? Young Africa ikienda na mfumo kama tulivyokuwa nao juzi, tuna hakika ya kuwafunga na tutawafunga kabisa. Ikienda na mfumo tulivyokuwa nao juzi, kwa sababu hata wao juzi walikuwa wamejipanga na wao hawakutegemea matokeo waliyopata. Kwa hiyo na sisi tukiondoka, Mungu akatujalia tukaondoka na mfumo wetu tulikuwa nao juzi, na sisi tunaomba kufunga ili tupige fika kwa mfumo ambao aliuanzisha Profesa Nabi, profesa wa soka huyu. Kwa kipindi cha kwanza kidogo kulikuwa na changamoto, uliona wale jamaa waliprocess bila kwa taarifa, lakini baadaye aliliona hilo na kuweza kupata ushindi wa kweli kwa bila. Naizungumzaje hivi kikosi kiasi kile cha pili au cha kwanza? Kikosi kiasi kile cha pili, kwa sababu kile cha kwanza niomba kwa kikosi kiasi kile cha pili ndio tutaweza kufanikisha kushinda. Na vijana wetu tuna uhakika na wao watakwenda wamejipanga, kwa sababu na sisi hatuwezi kuwa, na sisi tunaomba Mungu tusidhalilike kama wenzetu walivyodhalilika hatua za mwisho. Watani wetu Simba walidhalilika hatua ya mwisho. Sasa na sisi tunazidi kuomba Mungu wajipange vizuri sana, ili na sisi tusidhalilike kama wao walivyojipanga, kwa sababu na sisi Tanzania tuna aibu, hatuwezi kupigwa mara mbili, ni aibu lazima. Na hili tuangalie kama tunaweza tukaa. Naam, ilikuwa ni Geita, ilikuwa ni Simba, ilikuwa ni Azam, ilikuwa ni Young Africans. Na sasa tumebakiza timu moja tu. Young Africa ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha Tanzania, inaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Neno la mwisho kwa watazamaji wako. Neno la mwisho kwa watazamaji. Tunaomba tuzidi kuiombea timu ya wananchi. Tuzidi kuiombea hapo kesho Yanga tuweze kuingia katika hatua ya fainali. Historia ni pamoja, historia itaandikwa, kwa sababu ni miaka mingi sana imepita kabla hatujaona timu zetu za Tanzania kuingia katika hatua ya fainali, hususani kwenye michuano mikubwa namna hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama nilivyokuambia, langu jina ni Geoffrey David Katimbe Mdodelo, nyuma ya kamera director Eddie Marumo. Galaxy wanasema kesho Yanga hatoki, lakini na Yanga wanasema kesho Marumo Galaxy hawatoki. Hapa niko na mashabiki wa timu zote mbili. Hapo kumbuke kwamba wawakilishi walikuwa ni Simba, Yanga, Azam na Geita Gold, lakini amebaki Young Africa tu. Kulia kwangu nipo na Simba Sports Club. Let's go Simba! Naanza na shabiki wa Young Africa. Hatua ya nusu fainali.
Kwenye ligi Simba Sport Club, ukumbuke kwamba ni timu ambayo imeiwakilisha Tanzania kwa miaka mingi, na wao walikuwa kishia katika hatua ya robo finali, na msimu huu wameishia katika hatua ya robo finali baada ya kuondolewa kwa mikwaju ya penalty na Wydad Casablanca. Kumbuke na Wydad Casablanca nao wame draw juzi tu na Mamelodi Sundowns kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kwa mimi nawaambia washabiki wenzangu wana Yanga na wapa 100% na kesho wawe na uhakika kwa sababu Profesa Nabi tuliye naye hatuna wasiwasi. Ndio. Kwa hiyo uhakika tunao mkubwa na kesho Mwalimu Guarantee wajiandae kwa katika finali. Ushindi ni wetu wana Yanga, na tunaiunga mkono popote pale tulipo. Wana Yanga, wana Yanga oye. Oye. Yeye anasema awamu ya pili Simba na Simba ana awamu ngapi sana? Eh bana, kumbuka kwamba mbona anasema awamu ya pili zote za Tanzania. Sisi hatuna awamu nyingine mpaka msimu ujao. Na wewe za Afrika Mashariki na Kati. Tu hapo za Afrika Mashariki. Wewe mwenyewe ndio Tanzania, Kenya. Anasema toke kelele, mbona mnaendeleza? Mpaka Kongo. Hao ni Afrika Mashariki. Kumbuke ni kwamba Young Africa pekee ndio timu pekee ambayo imebaki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaendelea kusogezea maoni mbalimbali ya mashabiki wa timu ya Young Africa, lakini pia maoni ya mashabiki wa Simba Sports Club. Nyuma kamera, director Eddie.